Hii maneno ya gender sasa imebadilika. Sio wamama ndio wako na shida. In fact, from now going forward, anza kutetea wanaume. Kiuchumi, mambo ni mbaya. Masomo, matatizo ndio hiyo. Hakuna watu wanaenda college, wanauziwa shamba, wanunue bodaboda. Sasa msichana mwenye anapata C+ anaenda college. Ule anapata C+ hapa kijana, anaenda bodaboda. 2 years time, those two are worlds apart. Ule akirudi hapa, akikutana na ile bodaboda yake alikuwa classmate, anajaribu kumwambia, hey, jiruta ye, ya mwaneo. Jiruta na mwangana ya mwambia, imo. Yani cheke, tita bodaboda, ini wako yotu mwangi niti. Toma kia ngalale ngeresa hanyun. So I think we need to begin changing the conversation of matters gender in this country. We are now addressing the wrong problem. There is a serious problem in the young boys in this country that we now must address so that we don't have imbalance in the society. Basi, asanteni sana.